this curfew, has anybody come here to explain to us why it should be extended, why it was even necessary in the first place for so long? Alipokamilisha kutoa mchango wake kwenye kikao cha jana cha bunge la seneti, maseneta wenzake hawakujua kwamba ilikuwa mara ya mwisho kumsikia au hata kumuona seneta Otieno Gerald Kajwang. Those of my colleagues like Jim Orengo is here and Bon Khalwale can tell you probably that was Kajwang's best speech in the Senate. We didn't know that he was making his last. When I was leaving the chamber, I think actually was the last person I greeted, because I walked across the chamber and sat next to him, and we had a conversation for about 10 minutes. He was in a very, very jovial mood, and we shared many things together. Baada ya vikao hivyo, Kajwang anasemekana kukutana na baadhi ya wanasiasa wenzake na kisha kuelekea nyumbani. Ila baada ya saa kadhaa, Kajwang alikuwa katika hospitali ya Mata. Maumivu ya ghafla kwenye kifua yalimlazimu kufika hapa. Lakini mwendo wa saa 5:30, Kajwang alifariki kufuatia mshtuko wa moyo. Efforts by the doctors to resuscitate him were fruitless. Kifo chake kikitukia siku kadhaa tu baada ya ajali mbaya barabara Jumamosi iliyopita. Kinara wa CORD Raila Odinga alikuwa miongoni mwa wanasiasa waliomiminika katika hospitali hiyo kusimamia kusafirishwa kwa mwili hadi chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee. Taifa zima likiomboleza, rambirambi nazo zikimiminika. I mean, it's one of those stories you hear and you just don't want to believe. Gerald Otieno Kajwang has been one of the most dependable senators in the CORD fraternity. Kajwang alikuwa mwandani mkuu wa Raila Odinga, kifo chake kikiwa pigo kuu kwa chama cha ODM. Otieno Kajwang was a counselor, was an advisor, a top legal advisor, and also one of our members of our think tank. Without Kajwang, politics is really, is gone. He was a jovial, happy man. Whatever he said it from his heart. Rais Uhuru Kenyatta vile vile alituma rambirambi zake kwa familia ya Kajwang. Uchunguzi kubaini kiini haswa cha kifo chake unaendeshwa. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.